ni mawazo ya mema, sio mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Anatenda. Guys, kuna kitu nimekumbuka. Wacha niendeleshe na hiyo video ambayo nimetuma saa hii. Nimekumbuka kitu na nimesema wacha niwaambie. Nimeeleza jinsi ambavyo nilikuwa na matanga, nilipoteza ndugu yangu. So, nimekumbuka vile nimewaambia hivyo, nimekumbuka ile tulipitia kwa hiyo matanga. So, let me tell you. By the way, me, I am a lawyer. Na sasa nikiongea, si ati na judge anyone, but mimi nataka kusema ile kitu vile mimi wana experience tu matanga za waluya, most of the matanga zenye nimeshawaienda na nimeshawaisikia. Kwanza nataka tu kuuliza waluya mali mko, shida yenu huwa nini? Sijui kama hizi kabila zingine wana hizo mashida anyway, but mimi nasema according to vile mimi nime experience. So mi nataka tu kuuliza waluya, shida yao huwa nini? Kwa swali la kwanza, kwa nini kwa matanga mnapendanga tu kukosa makeos, makuorals, mkosane na watu? Hata mtu waje kukosa, yaani tu utakuleta shida. Ndio mfight, sijui ndio mwanze kujibizana. Kitu ingine, kwa nini mnapendanga ku overdo things? Kama ni kulia, unataka ulie ni kama competition. Unalia ni kama unataka kushinda wengine. Ndio uonekane vile uko na huzuni zaidi ama ni nini? Kitu ingine ya tatu. Kitu ingine ya tatu, kungangania food. Na kwambia waluya, waluya si mko na mambo. Yaani mtu unaweza get mtu anakamatanga, yani amejipanga, yani amejipanga ile anajua atakakuwa hiyo matanga mpaka siku ya mwisho, hata kama hiyo matanga itachukua 1 month. Amekuja na nguo, amekuja na everything, yani ameset kila kitu ako ako nini intact, yani kila kitu iko intact. Na akikuja akuje kwa amani, kuvuruga, udaku, kwa kusono na watu, vile wako, vile wamevaa, mtoto wa fulani, siku hizi amekonda, mtoto wa fulani, sijui siku hizi anafanya kazi wapi. Waluya, simuache ufala. Imagine hiyo ni ufala. Sasa, nimesema niwaambie hii kwa sababu, nataka kuambia ile tulipitia sisi, yani as family wale ya mwenye alikufa, unaona nikiwa mmoja wao. Sisi tulienda tu tukijua tunaenda kuzika ndugu yetu. Nashukuru Mungu ndugu yetu alinunua shamba mali pengine kando na sisi, lakini si mbali sana, so tulienda tu kwa boma yake. So kufika huko mambo ikakuwa mazuri, lakini sasa kufikia hapo katikati na wakati wa kuzika, wakati wa ile maybe families wanaamshwa waongee, waseme anything kuhusu, yani mtu tu aongee kuhusu ndugu yake hivyo, mama yangu akaamshwa, kila mtu akaamshwa, saa hiyo ndio utajua kweli huyo ndugu yako akona mandugu wengine huko nje. Kuna mtu hata si relative atakuja asimame, ajitambulishe kama ndugu, aseme vile ndio alimlea, vile sijui walikuwa anacheza, mwingine aseme vile labda walikuwa shule moja na bado anamuita ndugu yake. Si vibaya anyway, but wana exaggerate, unaona ile ku overdo. Aki kai wanaweza si overdo. So hiyo si issue sana. Issue ni wale wa kutaka kuleta tu scandal, unaona? Kuna tu mtu tu tunakujanga tu na nia kuleta scandal. Yaani mtu tu anakaa anataka tu fight. Imagine, hakuna kitu kingine anataka, fight. Akiuliza kitu, akose kupata vile anataka anaitaka, anaanza kukose fight. Akikaa
labda mtu akose kumsalimia, labda hujamuona juu kwa matanga, obvious watu wa wengi, labda uko na shughuli zingine huko, anaanza tu ka story, unaona, anaanza ka story, mara anaringa, mara ataki kunisalamia, saa zingine anaita mtu, anaweza hata niita niambia kuja hapa, wewe mtoto wa fulani unakuanga na madharau sana, mbona hizi nisalamia sijui nini nini, unaringa, imagine. Na sasa unaangalia hiki kitu unaringia mtu hakuna. So mimi kitu tu ile nataka ku advise watu ama waluya ama watu wengine pia sijui hizo kabila zingine. Mimi naongea kuhusu waluya. Unajua mimi according to me na feel labda kuna kuanga na wingu ya giza hapa juu inazunguka. Unajua kwa matanga ni vitu ni wakati kuna sadness na kuna mambo mingi. Alafu unajua pia shetani, shetani huanga tu na mambo yake mahali kama hapo. So, na advice to waluya wote, all over the world, all over the country. Hata wale wako ngambo, hata wale wako wapi. Sasa matanga, nililani hivi, na nikajifunza hivi. Nikasema, mimi sasa, nikiendanga hiyo matanga, nikufunga tu mdomo. Unafunga tu mdomo, unanyamaza, matanga inaisha. Na hata ukisikia anything kibaya ama nini, just shut up. Shut up, hiyo itakusaidia sana. It's better mtu aseme ulimringia ama unamfanyia madharau but hujamfanyia in real sense, unaona? Na hiyo hata Mungu atakutetea. Lakini ukijieka kujibizana na watu, my friend, you will die. Unapata mtu ni mzee anakushinda, hata anashinda mama yako umri, lakini anakuja kukuchokora maneno ndio uongee, ndio akutupie laana. Unjua kuna watu wengine wanakuanga ni kama wametumwa na demons. So unaona ukijibiza mtu mzee, mtu mwenye anashinda hata mama yako umri, hata kama nilika ya mama yako ama ni mkubwa kwako, unajua si vizuri, obvious. Hata Mungu anasema tuheshimu wakubwa wetu. So the only way to avoid hizo hao watu na kuavoid vituko na visarakasi ama kutoka huko na malaana ni kufunga mdomo. You just shut up mpaka siku ya kutoka. Ukitoka huko unapiga magoti unaambia Mungu asanti. Asanti yake Mungu wangu. Umenisaidia. Mimi hata sijui. Sijui ningefanya aje. Nini walea nini yake? Msiwe hivyo. Msiwe hivyo kabisa. Kitu mnatakana mjue. Everybody sasa naongea kuhusu everybody. Kuhusu kabila tu zote. Wakati wa uzuni. Wakati wa uzuni, shetani pia ukuanga hapo. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa furaha. Mungu wa, si Mungu wa uzuni. Na wakati uzuni inakuja, shetani huwa anasababisha hiyo uzuni. Sasa tunafaa tukue makini sana. Makini sana. Sa zile tuko mad kwa environment kama hiyo. Juu shetani huwa anatumia watu. Wanaingia tu mtu hata mtu ule hujatarajia ati mnaweza jibizana ama mfanye nini. Unapata your closest relative. Muna anaanza tu kuleta maskandos, unaona, anakuvuruga roho, unapata umemjibu, alafu mambo inakuwa mengi, kumbe, hiyo tu ilikuwa mtego, uongee ndio mambo iwe mingi zaidi na zaidi. Anyway, advice yangu tu ni hiyo, ukifika mahali hapo, funga mdomo wako na kabla uende, omba Mungu sana, umwambie Mungu, nipe neema, unipe tu neema ya kusaimili ya watu, jutena ukosa kwenda hiyo matanga ni issue, ukienda ni issue, so, kufunga mdomo is the only option na kuomba Mungu. Hiyo ndio itakusaidia. Ukitoka huko mzima, unaambia Mungu wangu, Mungu asanti. Asanti kwa kuniepusha. It's kind of funny, but kwa kusema ukweli, Luya guy. Waluya nini wambaya? Anyway, sawa tu. Sawa, so zingine unapitianga hivyo ndio unalearn, ndio unafunza. Nafunza watu kama nyinyi wenye mko hapo mnaniangalia. Sawa, yeah, I just wanted to tell you that. Tukaenge rhythm, tukiwa kwa vitu kama matanga, kwa meeting za family. Kwanza oshago, hey, ni mambo. Ni mambo, ni kujichunga. Na ukiomba Mungu. Paka na wazo mwanangu mtakaimza ni mwiti shida. Mana ninayo ukitia ya mesi ufamua. Mchana ja usiku wachawi wanani wina. Nilipo pate gemea
limepita tinga tinga. Nilodhani kuni kumbe bonde la panga linani chana chana. Najipa moyo siku moja nitafika tu, simchoyo baba yangu atanipa tu. Sikati tamaa neva katuka tu, kama alivyo nimeza atanitapika uyo chatu. Hey, haijalishi tamiliki basi kewe, njakali na sijali nachojua. Baraka yangu ikaribu na simbali, nitaendesha gari, nitapiga honi na mimi. Bibi, bibi, bibi. Anyway, I hope nimechanua mtu, nimechanua mtu hapo mahali. I'm very sure nimechanua mtu. Hata kama wewe ni kabila ingine, alafu rafiki yako mluya maybe akwambia umpeleke kwa matanga, be ready na maskando. Kuna watu wakulia wako overdue, kwe jarate, yani ndio waonekake wasikike venye wako na uzuni. Na usipochunga hata labda huyo analia zaidi, ndio labda aliua huyo huyo mfi. Ama tutamuita aje huyo huyo mwenye amekufa. Anyway, thanks so much. Continue liking, subscribing and sharing and also comment. Please, please, please. Na Mungu atawabariki zaidi. Bye.